Nisamehe, nikudanganya. Perfect. Kukutumia vikopa kusema na kupenda sio. Eti Rashidi kapika saa sita usiku sio. Eti Chode kazidi walo nalala kwake, maana yuko peke yake. Nikudanganya. Juzi nimetoka kukutenda, kakuposti kwamba nakupenda, kazidisha penzi na madenda. Sio, nakumbuka ulinifumania, kakatani kakubishia, nikalia nilikuigizia ni uongo. Nataka sasa hivi niache upaka, nataka sasa hivi niweke mipaka, nataka sasa hivi nitulie na